Makasoro TV, The Walking Television. Maji tena, karibu katika kipindi chetu cha Talanta na ni Pesa. Leo mu studioni tumefanikiwa kuwa na msanii wa sanaa. Nakwambia kwamba asina wake aendeke chiwe. Basi bila shaka tumefanikiwa kumpata hapo studioni. Hebu tuwachulishe majina yake. Karibu sana. Ndama sana. Kwa majina naitwa Victor Amwamu. Amwamu Victor. Nimeokoka na mpenda Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha. Haleluya. Nakwambia je, mara ya kwanza nimesikia mtu ameokoka. Wanaume wanaokonganga. Bila kwa umri wangu, wengi ya kuwa kwa sababu ya mambo ya dunia. Unapata wengi wanapenda mambo ya dunia. So, si rahisi kupata vijana umri wangu, ama rika yangu, kupata wameokoka. Sawa, ningekupenda ningekuhusi utizame kamera hapo. Sasa mzee, nimefurahi leo kumkuwa na mgeni aliyeokoka studioni, na ninaamini fika kabla tumalize na kutamatisha kipindi hiki, bila shaka utakuwa umeacha baraka nyingi humu ndani. Tutakupatia shida zetu hapa pamoja na yale ambayo tungependa Mungu atufanyie ili upate kufanya maombi. So ujipange kuomba kabla utoke. Sawa. Alafu umesema unatoka sehemu gani? Mimi ni mzaliwa Kisii Town. Kisii Pondos. Manzi, nakwambia leo hii tuko na mapolita hao hapa. Polita hao wa kwanza kuokoka ndio. Hebu tusamehe hiyo sura. Haya, bila shaka Tazameni. Jina ya kiusanii wanakuita nani? Kwa majina naitwa Victor Amwamu. Hilo ndilo jina la usanii. Yaani la ya na kuzaliwa la usanii ni hilo hilo tu, halijawahi badilika. Wae, kweli. Kuna wokovu kutokana na jina, sura, umri, macho, malegevu. Mpaka nguo ambazo navaa. Yaani ndiamini tu si kama kila ile mwenye Afrika online anachange jina. Sasa tukuambie Omwanyamu, umesema Nyamwamu. Amwamu. Amwamu, talanta yako ni? Siwenda waendelee kuwa hapo. Talanta yangu ni hii ya uimbaji. Wewe ni muimbaji? Mimi ni muimbaji. Unaimba kweli kweli? Naimba kweli. Nyimbo za dunia, nyimbo za Mungu, dongoro? Nyimbo za Mungu ambazo zinamtukuza Mwenyezi Mungu. Kabisa. Tukiwekea Bongo Flava hapo uweze rap. Siwezi, hata naweza toroka. Basi DJ usichokaeka Bongo Flava, maana yeye mwenyewe ashatuambia kwamba atatoroka na tunahitaji wageni kama huyu studio ni. Aya, takriban miaka ngapi ulipoanza kazi yako? Takriban miaka 3. Miaka 3 sasa hivi. Nakaa sana kwenye industry. Lakini naamini tukiendelea kusonga Mungu atakuonekania. Atakuonekania Sasa ndoto yako umeanza ukiwa na miaka ngapi, ama pengine tuseme ukiwa kidato cha ngapi ama darasa la ngapi? Muziki nilikuwa nimeanza kutoka kitambo, kuanzia nikiwa mtoto mchanga. Kichekechea pale. Sekretari apa? Ni wewe ni mpaka na kuna sana. Sabat school, Sunday school. Ayo sabat kipa, Sunday kipa. Ama Sunday. You are Sunday kipa. I fellowship at the Deliverance Church. Hallelujah. Twende guys. Mimi naona hapa studio ni kuna msanii, lakini baadaye utaenda kuwa pastor Nishaona pastor uli ndani yako Amina. Sawa sawa. So ulipoanza kazi yako pengine nani alikuwa ulikufanya ukatambua kwamba unaye talanta? Mimi huwa nilikuanga nacheza. Nacheza muziki. Unacheza muziki bado kwa mdogo? Nilikuwa nacheza muziki, nilikuwa nimeimba kabisa. So, wakati nimemaliza kidato cha 4, nikahisi ya kwamba mimi naweza enda kwa studio nikaenda nikarekodi. Basi ukawa na hiyo calling sasa tuseme. Kabisa kabisa. Kutoka hapo hatua ya kwanza nikakaa chini nikatunga wimbo. Alafu ndio nikaenda kwa studio nikaenda nikarekodi. Na hivyo ndio ulianza kazi. Hivyo ndio ulianza kazi na hakika Mungu ameniandalia katika mambo. Hizi peni pengine hizi doo ama pengine pesa yani. Ulitoa wapi za kwenda kurekodi na baadaye ulikuwa uchapata kazi pale? Mimi ni mwanabiashara. Mwanabiashara ameokoka, mwimbaji, msanii. Twende kazi. Unaosha omena, unauza omena, unauza makado, unauza nini? Siuzi avocado, siuzi omena. Ila
Mimi nauza nguo. Unauza nguo? Nauza nguo. Twende kazi. So niliweza kukusanya hizo pesa, nikaweza kufikia kile kiwango ambacho naweza toa nikaenda nikachukua. Hey banzi, wale ambao wananitazama na wewe katika Talanta ni Pesa, nimekuambia leo tuko na mgeni studioni. Mbali na usanii ushasikia yeye, Side Hustle ana zoni nyingi, akitaka kutafuta pesa za kwenda kurekodi nyimbo, sio yule mwenye anakaa kiombeaombea, akiombelelea kama hicho ni Kiswahili. Yeah? Anatia TV pale, anauza nguo kisha baadaye anaweka pesa yake kiasi kiasi kisha baadaye anamsaidia katika kufanya kurekodi. Yeah? Sasa hivi tunapozungumza pengine, umerekodi nyimbo zako kwa ngapi hivi? Nimeweza kurekodi nyimbo tatu. Tatu nyimbo tatu. Ya kwanza inaitwaje? Ya kwanza ninakuinua Bwana. Ninakuinua Bwana. Ya pili ni Mungu hashindi. Mungu hashindi. Hata ukienda kuuza nguo mvua inyeshe, wewe tu unajua tu lazima utapata fedha. Kabisa kabisa. Kuna siku umeenda sokoni ukakosa pesa. Kuna siku umeenda sokoni ukichukua nguo alafu ukose kuuza, ufunge kazi na urudi nyumbani bila ulipokuja bila kuuza hata nguo moja. Inawezekana. Inawezekana. Lakini ila isikuwe okay, mimi sitegemei kwa moja. Wewe, bali na Talanta na usanii kuuza nguo, tuambie tena. Okay, mimi ni hata bado. Wow. Mimi ni actor. Sasa unachanganya aje acting na kuimbia nyimbo za Mungu? What do you act? Not to Yesu hizo. Aha. Za Biblia. Sasa tukuulize kutoka kwa Biblia nzima, nafikiria sasa kufika hivi na umeokoka, uende kwa umesoma Biblia kutoka ukurasa wa kwanza hadi wa mwisho. Ni yupi ambaye ungependa akuwe kielelezo chako? Role model wako katika Biblia? Suleimani. So you want to be like Solomon? Yes. You want to be wise? Or you are already wise? I'm wise. I need that wisdom. Right. I need Solomonic wisdom. Because you jamaa ukisoma Biblia, yeah. He dispenses a lot of wisdom. Yeah. That's why we jamaa tunapenda kuwa kama wewe. Wow, sasa changamoto ni zipi ambazo unapatana nazo katika shughuli zima za kiusanii hasa kuimba nyimbo za Mungu? Changamoto. Yeah, changamoto. Changamoto ya kwanza ni uhaba wa pesa. Uhaba wa pesa. Changamoto ya pili ni kwamba sometimes unapata umeitwa kwenda mahali lakini kwa sababu ya muda ni mchache. Unaachana na Yani unapata kwamba you cannot afford the transportation costs. Yeah, like you know that. Hiyo ndio changamoto kubwa sana ambazo nimekumbana nazo. Kutoka kwa studios zenye ambazo umeproducia, kuna changamoto kwamba wanaitisha pesa ama hela ambazo ni juu zaidi kuliko uwezo wako? Ziko. Sasa kwa wale ambao wanaanza kabisa, ambao talanta yao inaanza sasa hivi, hawatakomaa, wako na ndoto, wako na wimbo, je, studio iko wapi, inapatikana wapi, inahitaji pesa ngapi? Utawaambia nini ujumbe wako kwa hapo? Ujumbe wangu namba ya kwanza, kukua msikivu, lazima ujifunze. Hivyo sasa tunapoendelea hivyo, msanii, ndio ningependa utupatie jinsi ambavyo tunaweza kupata katika mitandao ya kijamii, pengine nambari ya simu. Kwa mtandao wa Facebook unaweza nipata kama Victor Amwamu Mshindi. Kwa mtandao wa YouTube unaweza nipata kama Victor Amwamu Music. Yeah. Unapatikana katika mtandao wa Facebook na wa YouTube peke yake. TikTok bado. Watu wao wameokoka, wamewapa TikTok. Sisi TikTok kuna nini bwana? Sisi na tujitoe ama itakuwa namna gani? Hasa tu ningependa tu yani kwa heshima, taadhima na unyenyekevu mkuu, utupatie tuseme ni stanza moja tu ya ule wimbo ambao una uenzi kabisa kati ya zile nyimbo ambazo nilizitoa. Naweza. Twende kazi. Huyu Mungu. Amen. Huyu Mungu hashindwi na lolote. Yeah. Huyu Mungu. Hallelujah. Huyu Mungu. Ashindwi na lolote. Wanadamu, hey, wanaweza kushindwa. Hallelujah. Lakini Mungu, hey, ashindwi na lolote. Hakika. Huyu Mungu. Huyu Mungu. Hey.
asindwi na lolote. Umeingia mpaka nikasahau baba zilikuwa tuko na interview hapa eh. Bila shaka ni wimbo ambao una message nzuri sana kwa wale ambao ni waendelea kuendelea kusikiza. Kwa basi umesema kutafute pale mtandao wa YouTube kisha baadaye umeupload hiyo, umefanya video? Upload kitambo sana. Video ushafanya? Sote tatu. Sote tatu eh? Ushafanya audio na visual zote tatu eh? Sasa hivi pengine ndoto yako ni ipi pengine katika sekta hii ya muziki tuseme? Unataka yani kuiga kina nani? Ni wapi wale ambao washafika kile kiwango cha juu na unajaribu kidogo kuomba Mungu akufanikishe kisha baadaye kufikisha kile kiwango? Naam. Mtu ambaye ningeweza kumuiga ni mwimbaji wa nyimbo za injili ambaye anaitwa Dr. Sarah K. Hey Dr. Sarah K, salute. Israel Mboni. Israel Mboni. Kazi nzuri eh? Kazi safi. Wanaimba nyimbo za upako. Bila shaka eh. Hata ukisikiza kama ulikuwa na shida utapata umepona. Mtu kama mimi nikisikiza wimbo kama huo nitaokoka. Kabisa. Lakini nakaa mwokovu, si ndio? Nashukuru sana eh. Ujumbe wa mwisho pengine kwa wale ambao wanatuzama pale kwa takriban wa sekunde 3:30 tukimalizia. Naam. Mimi ujumbe wangu kwenda kwa Mungu kwamba tuendelee kumtumaini Mungu kwa kila jambo ambalo tunalofanya. Ndipo tutafaulu katika maisha. Kabisa. Ukiamka pia Mungu asante kwa jambo lolote. Hivyo unafanya shughuli yoyote. Naam. Huo ndio ujumbe wangu. Asante sana, Mungu akubariki hadi kipindi chako kibara hicho. Makasoro TV, The Walking Television.